kupitia kwa timu yake naibu rais ya defense legal team ikiongozwa naye Paul Muite ameweza kuconfirm kwamba naibu rais Rigathi Gachagua hajisikii vizuri na ugonjwa wake kutokana na baadhi tu ya madaktari ambao wanamhudumia wameweza kusema kwamba ana suffer from intense chest pain na anahitaji complete rest. Ina maana kwamba hataweza ku appear pale kwenye seneti kwa shughuli mzima ya cross examination inayohusu impeachment ya kwake ndo ambayo amesema anayeongoza kikosi chake cha legal team ama defense kwenye vikao vyote bunge pia na kuelekea mahakamani. Senior counsel Paul Muite, taarifa zaidi nitakupasha. Unafahamu kwamba naibu rais alitarajiwa kufika leo hii kwenye seneti ambapo alikuwa ka examined pamoja na senior counsel senator Orengo akiwakilisha bunge la kitaifa. Mengi yatafuatia. Subscribe, let's meet to the next video.